agreed who disagree with una view than sasa. Na speak out my mind up easy speakers it a mind. Nema intervene kuna noise pollution apa. So classes nimefika vetu super duper tja. Kapenguri ya volai. So keti ni kupashe na niwe ni good citizens. Imoto imewaka basi jua kuna oxygen. Muzika la mkeka suma swara wana file. Check ya kuna site ya kuna light totoro giza night. Na memorize fast than passing iron e. Alitumia bira kona ball irony. Na nidu wa Toyota na kuacha uki wish. Na lala bila dish na juu ya roof niko na dish. Bongo wanajua hapa mindo ni na brain. Soka 50-50 mia bora joni ni na grain. Tuna hustle loko kwa belt. Sidhani kama bado wako na head. Walimalizaga SSDZ na ni nyumbani za news ilifed. Pose, Tichando the best man. Ndo the best man. Rrra. Hapa yo ndo best man. Man, hey man chichone. Ndo the best man. Bado yo ndo best man. The best man. Man, hey man chichone. Ini pilipili tamu inayowasha shua. Ni trust si salama kuambia mkubwa marahaba. Nika kuingia kwa mosque eti Bwana asifiwe. Ona kwa alta shetani anasoma Biblia. Mystery really na bzenzo varula weni summary. Sendi mzinga misi nyuki leta Monte Granary. True, mchungaji yako na kondo kwa nyumba. Lakini wanafanya tu maombi. Bifijo na nderemo. Apo sawa, sanifu dhulma hujma utapataga kwa mufti. Maskini akipata, ndo ulia mbwata. Kamusi mambo yangu liza nyash mindo teacher. Teacher ndo the best man. Ndo the best man. Hapa yo ndo best man. Man. Man chichone. Ndo the best man. Bado ya ndo best man. The best man. Man. Hey. Man chichone. Hapa mindo principal marapo wengine wote ni madipi. Cheki misipo mkibishana content vena chepe. Shukrani mnanivisha crown bila mikutaka. Shukrani juzi tacheka na nyinyi ntawa mada. Bado music minta make zile zina touch hizo souls. Mungu ndo dereva so stuck you baba. Ukipimwa kaku wako ukizimwa toa yako. Kosa pesa ndo utajua kama uyo ni demu wako. Picha. So mkipiga magote mkiambia Mungu please. Mina piga magote nasema asante baba. Cause it works in a way that we can't see that. Nina bati so inaniacha nikiwanda. Ngoma tatu na napiga show za mameta. Na ikifika sita sema tano tu. Na vile mashairi natupa kama malenga. Sintakuwa na wakalia kwa ma ah, fala mjanja akili nywele ona bro. Ntakuchanua jijana ulinyua jo. Afrika kazi stare ule ukuna visa. Kubali matokeo habari ndo iyo. Fala mjanja akili nywele ona bro. Ntakuchanua jijana ulinyua jo. Afrika kazi stare ule ukuna visa. Kubali matokeo habari ndo iyo. Habari ndo iyo. Bitch, the best man. Know the best man. Hapa yo the best man. Man. Man chichone. Know the best man. Bado yo the best man. The best man. Man. Hey, man chichone. Naitwa Masaga Saga ya the teacher. Situmemaliza hapa ama namna gani?